Safi sana, huyo anajulikana kama Madilu na wimbo wake Bomangai na Bomayo, wakiwa anatufikisha 24 zimekatika baada ya saa 3 majira ya Afrika Mashariki siku ya leo ambao ni tarehe 27 siku ya Jumamosi, mwezi ni Novemba mwaka wa 2021. Mpenzi msikilizaji, moja kwa moja ungali unaungana nami Captain Geoffrey Omare katika kwenye kipindi Mdahalo wa Utawala. Na kwenye Mdahalo wa Utawala ni kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka hapa idhaa ya 88.3 FM kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 hadi saa 4 ambapo tunaangazia masuala mbalimbali. Yale ambayo yanatuadhiri katika jamii, tukiangazia masuala tofauti tofauti katika jamii zetu. Utawala, uongozi, hata siasa, na vile vile yale ambayo tunafaa kuzingatia kama jamii ili tuweze kukomaa na kukua kwa njia iliyo safi. Nikitumai ya kwamba weekend yako inakuendea salama popote pale ulipo, ujambo na karibu ili tuweze kuendelea kujifunza kwa pamoja. Na leo tukiangazia swala nzima la vijana katika uongozi. Je, nafasi ya vijana ni hipi katika uongozi? Unaweza sema nami katika rafa ya 0111973711 na kwenye mtandao wa Facebook page ya Radio Omini 88.3 FM. Ikiwa unaungana pamoja nami nyakati hizi, ni Captain G na ndani ya studio. Nafurahi kwamba tumeweza kuungana na mgeni wetu siku ya leo ambao tunajadili kwa mapana na marefu kuhusiana na nafasi ya vijana katika uongozi. Hivi kwamba bado siasa zinaendelea kuchacha na hapa na pale, je, tujiulize katika uongozi vijana pia wana nafasi hipi na majukumu yao ni yapi? Na pia tunaangazia zaidi vile ambavyo ya kufanya mabadiliko ya kuleta uongozi unaofaa, uongozi unaostahili kwa ajili ya kuboresha jamii zetu. Nirejee kwa mgeni wangu studioni ili atuambie yeye ni nani, kutoka wapi, na kisha tuweze kuingia kwenye mada yenyewe. Hujambo? Hujambo. Asante sana bwana Geoffrey kwa kunikaribisha kwa kituo cha Radio Waumini. Nafurahi sana kuungana na nyinyi. Karibu sana. Umekuja na mvua. Umekuwa na mvua mwingi hapa Nairobi, lakini tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa hiyo. Kama jina langu ni Jacob Barongo. Managing Director wa Hurricane Global, kampuni ambayo iko hapa Kenya na matawi kule Uganda na Tanzania. Nimeshukuru kuwa karibu. Asante sana. Karibu kwenye kipindi Mdahalo wa Utawala ili tukapata kuangazia zaidi yale ambayo yanatuadhiri kama jamii na tuweze kujua ni nini tunastahili kukifanya kwa pamoja kama jamii ili kuboresha uongozi na mabadiliko katika maendeleo. Maana kile tunahitaji zaidi katika taifa, katika jamii, ni kukiwa na maendeleo. Ina maana kwamba sasa taifa letu ama jamii yetu inanawiri kwa njia inayostahili. Labda tuanze kwa kutufafanulia kuhusiana na muundo wa uongozi wa kitaifa hadi kwenye kaunti pale. Asante sana. Sasa uzinduzi wa katiba ya 2010 ulileta mabadiliko katika serikali yetu ya Kenya. Sasa tuna two levels of government ambayo ni national government na ile ya county. So kwa hakika the national government ina kiongozi wake ni rais na naibu wake. Na kule kwa county tuna gavana na naibu wake. Na pia kuna mabunge mawili. Tunayo bunge la National Assembly na pia ile ya Seneti. So hii ilileta mabadiliko makubwa ambayo ilileta serikali za ugatuzi ambazo zilileta utendakazi karibu na wananchi. Asante sana. Asante sana kwa kutuelezea vizuri tukajua namna ambavyo kuna endelea katika uongozi wa serikali kuu na serikali za kaunti. Labda hebu tusaidie kuelewa utendakazi wa kaunti moja kwa moja kwa mwananchi kule mashinani kawaida. Vile nilivyosema, now that we have two levels of government, ile serikali ya kaunti ilikuja na katiba ya 2010. Pale sasa tuna gavana na naibu wake, na pia kuna county assemblies ambapo tunakuwa na wakilishi wa wadi ambao ni MCS, na pia kuna seneti ambayo pia inashughulikia mambo ya county, kwa counties ambazo kwa jumla ziko 47 sasa Kenya. Utekelezaji wa majukumu ya county ni kutekeleza sheria za bunge la county, kutekeleza sheria za kitaifa ndani ya mipaka ya county. Pia tunazo kuendesha na kuratibu shughuli za utawala
wa kaunti ambazo kwa hizi kaunti tumesema ziko 47 sasa. Mm-hmm. Na pale pia tuna wawakilishi wadi ambao wanachaguliwa na wananchi kupitia kupiga kura. Mm-hmm. Wanaenda kule bunge la kaunti, wanatunga sheria ambazo zinafaa kwa ukubwa kwa wa manufaa kwa wale ambao wanawakilisha. Mm-hmm. Sasa kule kuna pia what we can call CECs ambao ni wale kama ministers wa kaunti ambao wamepatiwa majukumu mbalimbali kuendesha serikali za kaunti. Mm-hmm. Waki na wale watendaji wengine wa serikali wakiwa wamefanya kazi pamoja. Aha. So, na labda basi hawa wawakilishi kaunti, wawakilishi wadi wakichaguliwa, mara tukiangalia sasa hivi, hata ukiangalia vile katika misunguko hii ya kisiasa, ukifika pale ukiulizia wananchi unapata kusikia maswali mengi sana, lawama na shutuma dhidi ya wale ambao tunachagua kutuwakilisha moja kwa moja katika wadi zetu, iwe mjini iwe pale mashinani. Labda ni kipi kile ambacho kinapelekea wao kushutumiwa sana? Kwa hakika Constitution 2010 leta ya mabadiliko. Mm-hmm. Na kufikia sasa, mm-hmm, wengi wajaelewa kazi ya mwakilishi wadi ni nini. Mm-hmm. So labda inakuwa ya kwamba wapiga kura wanatarajia mengi kutoka kwa our MCAs. Mm-hmm. Na labda kwa kweli zingine si kazi zao, kwa sababu sasa tuko na national government, pia tuko na county government. Kuna zile kazi ambazo zimetengwa kwa ajili ya national government. Mm-hmm. Na kuna zile ambazo zimetengwa kwa ajili ya county government. Yeah. Na pia kwa upande wa wakilishi unapata kuna tamaa. Mm-hmm. Mtu akitafuta uongozi anafikiri labda akipata kile kiti, mm-hmm, ataenda kujinufaisha mwenyewe na afanyii wale ambao walimchagua kazi. Mm-hmm. Hiyo pia imeleta malalamishi mengi kwa wananchi. Wakiwa wanangojea kufanyiwa kazi baada ya miaka mitano, unapata ya kwamba hawajaweza kupata manufaa yoyote kutoka ule uchaguzi waliofanya. Mm-hmm. Basi ni muhimu mtu akitafuta uongozi, mm-hmm, kwa nafasi yoyote iwe ya county ama ile ya national government, mm-hmm, ajitolee kufanyia wananchi kazi ili baada ya miaka mitano wanapopiga darubini ambacho kimefanyika kwa ile miaka mitano inakuwa ni rahisi kwao, mm-hmm, ita kumrudisha ama kuleta mwingine. Mm-hmm. Sababu kuna nafasi ya uchaguzi kwa kila miaka tano. Okay. Nashukuru, lakini ningependa tu nielewe kwamba mimi ninatafuta uongozi pale mashinani ama popote pale. Unapata kwamba ninapokuja kutafuta uongozi, maanake mimi sasa nitakuwa nimeajiriwa kazi na yule mwananchi ambaye amenipigia kura. Nina matazamio, nina maono, ninawaambia kwamba sasa hivi ndivyo tutaenda, hivi ndivyo tutafanya. Lakini nini ufanyika haswa kwa yule ambaye amechaguliwa kisha akawa atekelezi hata 25% ukisikiza kadri wanavyosema wapiga kura pale? Ni nini hucha ubadilisha hali ya ndoto? Siasa za Kenya sana zina uongo mwingi. Mm-hmm. Na unapopata kiongozi anataka mamlaka labda ya kusimama kama mwakilishi wadi ama mbunge, mm-hmm, ama seneta, mm-hmm, anakuwa ametoa ahadi mingi kwa wananchi. Mm-hmm. Ni vizuri anayesimama kwanza aelewe kazi ambayo anatafuta. Kama ni mwakilishi wadi, uweze kuelewa ni kazi zipi ambazo ziko kwa mwakilishi wadi anafaa kufanya, ili usije ukatoa ahadi ambazo hauwezi kutimisha. Sababu kuna vitu ambavyo unaweza fanya kama MCA, kuna zile zinaweza fanywa na mbunge, na kuna zile ambazo zinaweza fanywa na serikali kuu. Basi unapata mtu akitafuta kura anadanganya watu, labda tuseme kama mwakilishi wadi anasema ataweka stima, atajenga madarasa ya mabweni kule kwa secondary school. Mm-hmm. Vitu ambazo hazipo kwa uwezo wake kama MCA. Mm-hmm. So unapata wananchi wanakuwa confused, wanaongoja mabadiliko kwa secondary schools, wanaongoja mabasi kwa shule, wanaongoja kujengewa mabarabara zile kubwa, na kumbe hizi vitu zote hazipo, mm-hmm, kule kwa MCA role. Sasa ni vizuri mtu unapotafuta uongozi uelewe katiba inasema nini kuhusu na ule uongozi unatafuta. Shida kubwa kwa viongozi ni kutoelewa majukumu yake na yale ambayo si yake. Kabisa. Sababu wananchi ukienda kutafuta kura watakuitisha vitu zote. Hawatajua huyu ni MCA ama ni MP. Watakuambia shule yetu ina matatizo fulani. Watakuambia kanisa letu lina matatizo fulani. Na wewe kama mwanasiasa kuwafurahisha utawaambia ya kwamba nitajenga hii barabara, nitajenga hii mabweni, lakini kusema ukweli utakapofika kule kwa county kama mwakilishi wadi utapata ya kwamba hiyo si part of your roles as an MCA. Kazi ya MCA iko kwa agricultural extension services, kule kwa matibabu, kwa healthcare. Hizo ndio vitu ambazo ziko devolved. Kuna zile zingine zambaki kwa national government. Mambo ya stima iko kwa national government. Sasa utapata MCA ameenda kule mashinani, wanajua anamwambia tuna stima, na atasema mkinipatia kura
itawapatia stima. Ikifika wakati ule utapata stima haiko kwa county government, iko kwa national government. So wananchi watakapo kuangalia baada ya miaka mitano watasema tudanganya juu ya stima, na kusema kweli stima haiko kwa mambo ya uwezo wako. Kwa hivyo wito wako ni kwamba mwenye anatafuta uongozi ajielewe na awache kudanganya mwananchi kabisa. Kwanza usome sheria, understand the county government act kama unatafuta uongozi wa mashinani. Kama unatafuta uongozi wa national government, ujue ni kitu gani inafanyikana na CDF, kwa sababu CDF inapatiwa kwa mbunge, na pia kuna kazi ambazo zimeratibiwa pale kwa constitution ambazo mbunge anaweza fanya. Si vizuri useme vitu ambavyo hauwezi tekeleza kama mbunge ama kama seneta ama kama mwakilishi wadi. So ni vizuri kwanza uelewe majukumu ya ile kazi ambayo unatafuta, ili wakati utakapofika itakuwa rahisi wewe kutimiza yale ambayo umepromise wananchi. Umetaja CDF, nikakumbuka kwamba kulikuwa na CDF ambayo ni account na inapeana kwa wards pale. Labda una maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo? Kwa sasa hakuna direct CDF ambayo inapatiwana kwa wards. Isipokuwa kule kwa BBI ambayo kwa sasa hatujua mafanikio yake yatakuwa vipi. Kulikuwa kumetolewa ya kwamba kutakuwa na ward development fund, lakini kwa sasa every county wakilishi wadi walikaa na wakaagree a certain percentage ambayo itaenda kwa wananchi kwa ajili ya development ya mabarabara, kuangalia majukumu ya madarasa ya wale chekechea, which is the pre-primary school, extension services, agriculture na pia health sector. Hizi ni functions za county government. Pia sasa wakikaa pale ndani kuna wale CECs ambao wana form now what we call the executive within the county government. Wale wanatengeneza ratiba, inapitishwa na bunge. Sasa wewe kama mwakilishi wadi, kazi yako ni kupitia bajeti na kuipitisha ili iweze kusaidia watu ambao walikuchagua. Lakini hakuna directly pesa ambayo inatolewa kwa mwakilishi wadi ili afanye maendeleo directly. Hizi programs zote zinalaniwa na county government executive. Wewe kama mwakilishi wadi ni kuangalia ya kwamba hizi kazi zimefanyika kulingana na maoni ya watu ambao walikuchagua. Ili pesa itumike vizuri, executive ya huko county government ikuwe imetumia fedha za serikali vizuri bila udanganyifu wowote ama ufisadi. Hiyo ndio kazi ya mwakilishi wadi. Asante sana Bwana Bagaka kwa sababu ya kuelezea jambo hilo kwa njia ya ufasaha kulielewa zaidi. Mpenzi msikilizaji, kumbuka kwamba ni mdahalo wa utawala ikiwa zimekatika 36 baada ya saa 3 kwenye mdahalo wa utawala ndani ya Radio Waumini 88.3 FM kiwa Nairobi na viungani mwake, na kule kwingine unatupata kwenye mtandao wa www.radiowaumini.co.ke ukiwa pamoja nami Captain Geoffrey Omare. Ukiwa na swali lolote kwake Bwana Jacob, unaweza kulielekeza kwangu kupitia nambari ya Arafa. Arafa ikiwa ni 0111973711. Au maoni ya kwako pia tunayapokea, na vile vile unaweza kutuma ujumbe wako kupitia mtandao wa Facebook page ya Radio Waumini 88.3 FM. Basi tunapoendelea kusonga mbele, tunaingia kwenye mada yenyewe kujiuliza katika uongozi huu wote, mambo kama haya. Najua vijana wetu katika taifa letu la Kenya wamesoma, hata katiba waijua, na nafasi yao ni hipi katika uongozi? Hilo ndilo swali ambalo tunajiuliza siku ya leo. Bwana Jacob, unaweza kutusaidia kuelewa, je, vijana wana nafasi katika uongozi? Kwa kweli kijana ni mtu yeyote ambayo kwa sasa ni miaka 18 hadi 35. Huyo ndio kijana kulingana na hapa Kenya vile tunaangalia. So ukiwa huko na miaka 35 na 18 kule in between, wewe ni kijana. Na vile umesema, ukweli vijana wengi wamesoma, wamejitahidi kabisa, wengine wanafanya biashara pale nyumbani, wengine wako huko mjini wanajitafutia kabisa. Vijana za wanazo nafasi mingi kupitia katiba ambayo ilisubiriwa 2010. Ilileta manufaa mengi kwa vijana. Shida ambayo ipo sasa ni kwamba sisi kama vijana hatujachukua nafasi ya kuwania hizi viti. Kwa sasa ukiwa uko na miaka 21 uko na nafasi ya kusimama kama MCA kule nyumbani ama hata hapa mjini, uko na nafasi ya kusimama kama mjumbe, uko na nafasi ya kusimama kama seneta ili uweze kuwakilisha watu. Sasa kama kijana unafaa kujitahidi. Nafasi zipo, lakini hauwezi patiwa bure. Lazima ujitahidi, ufanye bidii, kama ni masomo umefanya, kama unaona kuna nafasi kwa biashara, ujiweke kwa biashara.
kama unaweza pata nafasi kule kufanya kazi kule kwa government, utafute hiyo kazi, uapply hizo kazi na upate. Lakini haiwezekani kila mtu akapata ajira kwa serikali. Ndio maana tunafundishwa ya kwamba lazima tujitafutie sisi wenyewe pia kwa ajili ya biashara, kufanya hizi contracts na pia kuleta ajira kwa wenzetu. Lakini pia nimeona one of the biggest issues that we have found with the youth, we don't support each other. Sisi wenyewe, we are not supporters of youth. Ukiona kijana mwenzako amesimama, anataka kuwa MCA, anataka kuwa MP, anataka kuwa senator, magavana, tunamkejeri. Kuna uwezekano pia, tumekuwa na tamaa kama wapiga kura ama kama wananchi, ambao unaangalia nani atanipatia pesa mingi hili nipige kura. Tunapata kijana, ako na miaka 30, hajapata pesa. Haitawezekana wakimishana na mzee ambaye ametengeneza pesa mpaka retirement, akakuja akakupatia 1,000 ama 500 ili mpige kura. So inakuwa atuangalii hawa vijana wenzetu kwa zile sera wako naso, waminifu, na pia ile manufaa tunaweza pata kwa miaka ijayo. So unapata watu wanaangalia ni pesa ngapi nitapatiwa hili nipige kura. Vijana wenyewe ndio tuko wengi. Hapa Kenya vijana ndio wengi. Lakini ni rahisi sana kupata kijana kipigia kijana mwenzake kura. Sababu huyu kijana labda hana pesa. Hajapata pesa ya kutosha ya kuweza kuhongana kule nyumbani ili apate kura. So ni vizuri sisi kama vijana tujipende kwanza. Na tunapokuwa na nafasi ambayo kijana mwenzako amejitokeza kwa sababu ya kutafuta uongozi, msaidie, mpigie kura, chukua kura. Nenda kwa ofisi ya IBC, chukua kura. Wakati utakapofika, patia vijana kazi, watufanyie kazi. Itakuwa rahisi sana ikiwa sisi wenyewe tutaweza kuchagua, na ili pia tuweze ku hold government into account, ili tukue na nafasi sahihi kwa vijana kwa miaka ijayo. Lakini ikiwa kijana anasimama kura, wewe sasa unamkejeri, hana pesa. Sasa kijana atakuwa tutakuwa na vijana wengi kama parliament. So ukienda parliament unapata watu ambao wako pale, wengi ni wale wanajiweza. Sababu usipokuwa na pesa, ukienda mashinani, utaambiwa kama una kitu atakusikiza. Tunataka tukue na mabadiliko ili vijana, sile nafasi imetengwa. Sasa ukiwa kijana, ukiwa mama, unaweza simama kiti yoyote na usimame kama governor, senator, MCA, MP. Wanaposimama tusiwakejeri, tusiangalie pesa, tuangalie maoni na maono ya kiongozi. Kwa hivyo kulingana na mtazamo wako, naona kwamba mara nyingi vijana huwa wanapiga kura kwa misingi ya kile walichopokea kutoka kwa watu, lakini si kwamba wanatazama uwezo wa mtu kutekeleza majukumu yake kama kiongozi. Si wote, lakini ingekuwa ama inafaa kama wananchi tunapomaliza miaka 5 tunaenda uchaguzi, angalia mtu na sera zake. Na kwa sana ukipata vijana wamesimama na wewe ni kijana, unga kijana mwenzako mkono kama ikiwa ukiangalia sera zake na maono yake yataleta manufaa kwa uongozi wa hiyo jamii. Si vizuri tuangalie pesa peke yake. Sababu kusema kweli, mtu ambaye amefanya miaka 30 kazi, ameweza kuhifadhi pesa, amesave a lot of savings. Huwezi compare na yule kijana ambaye alitoka university juzi ama aliacha masomo yake kwa kidato cha 4 na amerudi nyumbani kutafuta kazi. Sasa kuwa MCA kwa sheria za Kenya hauhitaji masomo. Unahitaji national ID na miaka 21. Ukiwa na hiyo unaweza simama kama uongozi. So hata akiwa ni kijana wa kule nyumbani na ako na nia nzuri ya kuleta mabadiliko kule nyumbani, usiangalie pesa. Angalia uwezo wa mtu, maoni yake na maono, ili tuweze kubadilisha nchi tukiwa sisi wote tuko involved. That's what we call public participation. Kila mmoja ajisikie ako pale. But sana kwa vijana ningesema sisi ni wengi in numbers. But inabidi for us to make a decision and change the leadership, lazima sisi wenyewe tuwe na kura. Tumekuwa na exercise tuleta mass registration hivi juzi ambayo imefungwa mwezi uliopita, na sasa kuna continuous registration of voters kule kwa IBC offices. Ukiwa wewe ni kijana umefika miaka 18, umepata national ID, unaenda pale mwenyewe unachukua kura, ili wakati ukifika wa kupiga msasa wale ambao walikuwepo na wale ambao wanataka hii kiti, wewe mwenyewe una make decision kama youth kubadilisha maono ya nchi yetu kwenda mbele. Labda tukiangalia, tukienda kando tu na masuala ya siasa, tukiwa tunaangazia hilo jambo la vijana katika uongozi, ningetaka tu uelezee zaidi kwamba kando na siasa kuna vile inawezekana vijana kuwa katika na kufanya vizuri katika uongozi. Manake tukiangalia uongozi, mara nyingi huwa tunajifunga katika sehemu moja kwamba uongozi ni kuwa mwanasiasa. Kuna sehemu nyingine ambayo vijana wanaweza kufanya vizuri katika uongozi? Labda tupanue mawazo kuelekea pale, tusijifunge hapa kwenye siasa peke yake. Ni kweli sana. Vile tumesema, wazazi wengi wamejitahidi na
kupatia vijana wengi masomo. Mm-hmm. Kwa sasa ukiangalia na miaka iliyopita, kwa sasa vijana wengi wanasoma. Mm-hmm. Wengi wako na degrees, wengine wako na diplomas, na sasa shida kubwa imekuwa kupata kazi. Mm-hmm. Ama ajira ya kufanya ili ujinufaishe mwenyewe na familia yako. Mm-hmm. Kwa kweli kuna nafasi mingi za biashara, kuna nafasi mingi za kupata ajira in private sector pia na public sector. Mm-hmm. Isipokuwa wengi tunaangalia ya kwamba kazi ni kupata tu kazi kwa serikali. Mm-hmm. Lakini unapoenda kule shule ukapata hizi courses za ufundi kama vile mansions, ukapata labda wewe umefanya ufundi wa stima. Mm-hmm. Na any other course that is in a polytechnic. Mm-hmm. Inakuwa rahisi wewe kupata kazi. Mm-hmm. Ikija hizi zingine kama za university ni vizuri pia uangalie. Kuna ukosefu wa ajira. We cannot at some point say that kila mtu atapata kazi. Mm-hmm. Lakini ni vizuri pia wewe kuangalia pale mahali huko, nafasi mbaya huko, mahali unaishi, wale unaishi na hao. Uangalie ufanye market research kama mtu binafsi. Uone kama kuna kila kitu ambacho hata wewe kama wa Mkenya unaweza fanya ili kubadilisha maisha yako kama kijana na pia kwa usaidizi wa serikali. Lakini hasa serikali pia ina nafasi kubwa ya kusaidia vijana kupitia Uwezo Fund, ili ikiwa mimi niko na maono ya biashara na naona naweza fanya vizuri na niko na tajriba ya biashara, naweza ingia kwa biashara, nikienda Uwezo Fund niweza kuwa facilitated ili nipate pesa ya kufanya biashara. Na yule mwingine ambaye amepata ajira aifanye kwa aifanye kabisa na bidii ili aweze kupanda ngazi ya kazi. For example, ukiwa employed leo kama banker, utaanza kama teller. Ile bidii yako utafanya pale na uaminifu wako utakupandisha mpaka siku moja utakuwa kwa bank manager. Na the same thing ukiwa kwa biashara, utaanza chini. Vijana wengi pia tumekuwa na kitu tunaita steel wash, ambao vijana wengi wanaona watu wanaendesha magari kubwa na wako na hiyo haraka ya kutengeneza pesa. Si vema. Ni vizuri upande ngazi pole pole. Unapomaliza shule pale, tafuta wale ambao walitangulia kumaliza kwanza na labda maisha yao inaendelea vizuri, wacha upite pale uweze kuwa mentor, ili baadaye nawe ukianza biashara zako uweze kuelewa how do I incorporate a company in Kenya. Kwa saa hii kusema kweli, kufungua kampuni inachukua siku mbili hapa Kenya. So inamaanisha Mkenya yote ukiwa na shilingi kama 10,000 unaweza fungua kampuni. Unaweza tafuta sasa, ukipata kuna kampuni unaenda pale unatafuta what we call tenders ama contracts. Unaanza pole pole kama hizi ndogo ndogo kama za cleaning, unaanzia pale. Kama kuna hizi za kusupply materials za construction, kama kijana unaweza tafuta hii, unafanya pole pole, una grow pole pole. So tusiwe na haraka ya kutengeneza pesa upate tumeingia kwa kazi zingine ambazo ni za wizi ama hizo wanaita wash. Ufanye pole pole, uende pole pole, Mungu pia anabariki watu. So Mungu yupo na tukimweka mbele, na wewe mwenyewe ufanye bidii na jaribu sana kuwa mentored na wale ambao wameenda before you. Mm-hmm. Sababu kwa kila kitu, ukienda kwa nafasi ya banking, kuna wale ambao wamekuwa banking for a long time. Huyu mm-hmm. mtu ukitaka kufungua, ukianza kama sako kule nyumbani, mm-hmm. ni vizuri uongee na manager ama mtu ambaye amefanya ako na tajriba kwa banking. Mm-hmm. Ukiwa unataka kufanya mambo ya service industry, mm-hmm. pia lazima uangalie wale ambao walikuja watangulizi wetu, mtu amefanya service industry for 10 years, 20 years, ako na experience. Hiyo mm-hmm. tajriba ni ya muhimu kama kijana kuweza nawe mwenyewe kuanza kampuni yako kama leo pole pole kwa kwea, na siku moja nawe utakuja kuwa manager mtendaji, ama unaweza kuwa umeandika watu wengi kwa kampuni yako sababu ya ile kazi ambayo unafanya kwa kila siku. Katika swala hilo, ningependa bwana Jacob uelezee, kuna semi kwamba vijana wanakabidhiwa mamlaka, wanakuwa appointed kwa positions katika uongozi, wanakuwa wanachaguliwa, wanapewa nafasi ya kuongoza, lakini hawajafanya vizuri kabisa. Ni kwamba hata wakipatiwa yale mamlaka ama wakipata fedha, wanazitumia kiolela na kuonesha tabia hizo nzuri. Je, wazo lako ni lipi? Labda pale ndicho kitu labda kinaleza tashwishi kwa watu kusema kuamini vijana katika utenda kazi. Siwezi sema ni kweli eti kila kijana anayepatiwa nafasi. Tumeona vijana wengi ambao wamepatiwa kazi, ikiwa ya kiserikali, ikiwa pale private sector. Tuna kampuni mingi kubwa, international companies ambazo the CEOs are young people. So kuna wengi ambao wanafanya kazi kubwa, labda ni ile hawachitangazi, lakini vijana wana tajriba, wengi wamesoma hapa Kenya, tuko na masomo mazuri kabisa, na pia wamechukulia kazi yao kwa makini, na pia wakipata pesa they do investment and savings. Kwa sasa with the social media we have a lot of opportunities to save for you to understand how unaweza tumia pesa zako. So ni wachache ambao labda wamepata nafasi za kazi na wakaziharibu, lakini wengi wao hapa Nairobi ukiamka asubuhi saa 11 ukiwa unaenda kazini utaona vijana wengi wamejituma, vijana wengi wanafanya bidii kabisa. Labda ile kitu imekosa ni ile training for these young people to know what you can do if you have 10,000 shillings, what can you do to be able to get value out of it.
hii ndio kitu imekosa ambao serikali kwa kweli through the county government investment hubs ama zile tunaita national government, kuna sahi kuna employment authority inafaa kutoa mafunzo kwa vijana ili wajue ile pesa kidogo natumia financial literacy, what we call that you can be trained on how to use whatever small you have you can save. Sasa tumekuwa sababu ya vile gharama ya maisha iko, ile pesa kidogo unapata kutoka kwa ajira yako ama ile biashara unafanya inakuwa tu ya matumizi ya hiyo siku. Uwezi, you can't have capacity to be able to save. So that if we can be able to improve our economic environment so that people are able to save more, they are able to get more and be able to most probably be able to save for the future. Because at the end of the day, ukiwa kazi yako ni kupata pesa leo, unaitumika leo, inaisha leo, basi hiyo maisha itakuwa mzuri. So kama kijana, nafasi yake sasa hii mtoto akiwa form 3 akiwa form 4 hana matumaini, because anaona hata akimaliza shule atapata grade A aende university afate first class, atakuja tu hapa Nairobi na atahangaika, atampata hapa ni Makanga ama pale. So people have lost hope. We need to re-energize ourselves and look as the country, what else can we do differently from uongozi, like now we are going to elections next year, from the people we are going to elect into office, from the people we appoint. Kama sako kule nyumbani, kuna sako za boda boda, kuna sako za mama kule nyumbani. Sasa hawa wakija pamoja, yule uongozi mnapatia uongozi awe ni mtu akona maono, ili ikiwa kama sako mna save 20 bob per day, ile table banking ya mama ikija pamoja kichumuishwa inapelekwa kwa ile sako kubwa kidogo ama bank, ina save. After some time you find people, I've seen people in central here, they're able to build very big empires from a sako. A boda boda sako wanakuja pamoja watu 500, wanatoa shilingi 20 kila siku, wana save, unapata wako na 10 million. Baadaye unaona wanasindua jengo kubwa. So vijana wakija pamoja, pia tuchawe sisi wenyewe, tupate leaders na pia tukue na maono. You come down and write a constitution and now you're going to rule yourselves within the organization. With time, I think youth have a bigger role to play to make sure that we have a better Kenya for tomorrow. Because hatujengi inji because of us. Tunajenga inji sababu ya kesho. Na unajua katika hali hiyo pia ya kisiasa ndio tunapata viongozi wanajitokeza pale. Labda mpiga kura, wewe kama kijana unaweza tuambia ni wapi pale unaona anadhulumiwa na ni nini kinaweza rekebishwa ili mambo yakuwe yako shwari? Kusema kweli, ile kitu inakosa kuongozi wetu sana. Ukiangalia kwa constitution 2010 tuna kitu inaitwa public participation. Hii inasema ya kwamba ukichagua mwakilishi wako wadi, yule mbunge ama senator, wanafaa kurudi kwako after so often, wakuje wakuuliza maoni yako kama mwananchi, yale maendeleo ungetaka, yale maoni uko nayo, ili at the end of the day your views, you remember the people we elect into office are our representatives. Whoever you elect into office is not going to represent his own views, he's representing the views of the people who elected him. So unapoweka mtu uongozi, wewe mwenyewe ni ile, hatuwezi enda sisi wote senate, hatuwezi enda sisi wote national assembly, hatuwezi enda pia county assembly. So tunatuma maseneta 47 kupeleka maoni yetu pale senate. So wakiwa pale senate, vitu ambazo wanafanya, sheria wanazotunga zote zinafaa kuwa kwa manufaa ya mwananchi. So I feel that there is a disadvantage to the voter because maoni yetu hayatiliwi maanani. Unapata senate wakifika pale ama mwakilishi wote wakifika kule bungeni, governor akona upper hand, anahongana au maimusi wakitaka kupitisha bill fulani, kitaka kupitishwa na government, itapitishwa tu regardless of whether that's what the mwananchi anataka ama hataki. Because ikiwa pale kuna bidii na kuja kesho, utapata gavana ameita wakilishi wote wote, amewapatia pesa na kesho kila kitu utasikia yes yes yes. That's not what we don't want. We don't want that now. We need people wanazajisimamia wakiwa pale ndani, miswada ile ya wananchi iweze kufika pale, ikue tabled, ikue na sheria zinazotungwa ziwe kwa manufaa ya wananchi. Yes. Na labda ni kipi kile ambacho tukiangalia katika mashinani, watu wanalalamika sana, watu wanalia kutoka kule kwenye maeneo ya constituencies, kwenye wards, maendeleo ndio hayatekelezwi kwa njia iliyo nzuri, ama ni viongozi wenye hawana maono wanachaguliwa katika maeneo yale? People are now civilized and they are more exposed. Unapata ya kwamba Mkenya fulani ambaye yuko kule maybe Kisii, mwingine ako pale Nakuru ama mahali kwingine, ametembea Nairobi. So unaona ama sahi kuna Facebook. Unapata mbunge fulani from Western ameweka, amejenga gorofa, shule mzuri sana. Amenunua mabasi za shule 10
kwa miaka tano. Ukiangalia wako wewe mbunge wako ama mwakilishi wako haiki kitu, hakuna kitu ambacho imefanyika. So people are exposed now. They're able to see. They're seeing someone from central ameweka barabara, amejenga barabara kilomita fulani ama hapa Nairobi na ameweka lami. Ukienda pale mashinani unapata hakuna lami hata moja. Na watu wote wako na CDF around 135 million per year. So ukiweka 135 million times 5, that's almost beyond 500 million. So unashangaa mimi mbunge wangu amefanyia nini pesa? So kama mwananchi wa kawaida ukiwa umetoka kule mashinani labda tuseme Kericho unapanda gari unapanda unakuja hadi Nairobi unapita pia mabarabara zingine unashangaa kwani hii town mbona imekuwa developed kuliko ile yetu. So that people are questioning the integrity of the leaders that they are putting in place. Is it that mbunge wangu anakula pesa? Is it that MC wangu anakula pesa? Sasa ni vizuri ukiwa mbunge ama ukiwa MCA, as the constitution says that there is public participation, kila wakati mnafanya budget, come back to the people. While I said these are the projects we have at hand, zinafanyika hivi. Waje wananchi wenyewe wachichagulia zile vitu ambazo wanataka zifanyike kwa wadi zao ama kwa mabunge zao. So ni vizuri atachakuwa na balanced development. We have seen it across the country, but if you go to certain constituencies, you'll find better development than the other constituencies. And people now are civilized. People have seen these things. They are more exposed than before. And so you are likely to see people agitated. Mbona sisi kwa constituency yetu sijaona basi za shule? Mbona mimi naona basi za shule kwingine? Mbona mimi naona mabweni zimejengwa? Mashule zimechenjiwa mabati sasa ziko stripe blue zingine green. Kwetu zote watu wana madarasa, masoko zimejengwa, mahospitali zipo mahali fulani na kwetu hazipo. People are more exposed and they are able to access information. This access to information imetufanya tujue ya kwamba hakuna balanced development. Na sasa mbunge atakuwa na maneno mengi ya kujibu itakapofika mwaka ujao. MCA mwenye anafanya kazi za hii ako na mengi ya kujibu wakati utakapofika. Na wananchi watakapofika na wapate ya kwamba ajaridhisha wao kulingana na ile kazi walimtuma kufanya, basi hawana nafasi nyingine lakini kuchukua mwingine na yafanye miaka mingine tano. Yes. Nataka sasa uangalie jambo hili, naona pia muda unakwenda, tuna dakika kama tano hivi tukamilishe kipindi. Naona una maneno mengi mazuri ya kuangazia katika uongozi na vijana. Kile muda huu labda tutapanga siku nyingine tena tujadili zaidi, lakini kwa leo, je, mimi nayetaka kuwa kiongozi, iwe ni mimi kijana, wewe na yule mwingine, je, nikipata nafasi ya kuongoza kama kijana kuwakilisha wengine pale kwa kutekeleza wajibu wangu ama wako vema, unaweza eleza nini Mkenya ambaye ni mpiga kura hasa kule mashinani na kwingineko anaweza tarajia? Kwa hakika unapopatiwa uongozi, wananchi wana expectations, a lot of expectations from ule mtu ambao wamechagua. Sababu watu wanaenda kura miaka tano wanakaa nje pale, wana expect miaka tano itakuwa tofauti kuliko ile iliyopita. Number one, jambo la kwanza na la muhimu naandiko kwa constitution ni public participation. Mwananchi anajua anapochagua mbunge ama mwakilishi wadi, atakuwa anamuuliza maoni yake kwa hii miaka tano. Atakuwa analeta maendeleo, atakuwa anamshirikisha kwa kufanya maendeleo yote ama kutunga sheria pale kwa bunge. Basi public participation becomes the most important thing, that whatever you're doing you have to involve the public who employed you. Jambo lingine la pili ni kuhakikisha ya kwamba pesa zinazotolewa kama ushuru, unajua kila Mkenya analipa ushuru. Awe hapo kule nyumbani ama hapa Nairobi, kuna kitu tunaita VAT. Value added tax inaongezwa kwa zile vitu zote karibu za muhimu tunatumia. Unaponunua sukari umetoa ushuru. Umetoa ushuru. Unaponunua kalamu pale umetoa ushuru. Sasa wewe kama mwananchi unatoa ushuru. Ni vizuri unapofanya election au unapatia mtu uongozi, angalie ya kwamba hii pesa inatumika vizuri. Sababu viongozi wetu ambao tumepatia ndio wanatengeneza budget. Ndio wanaangalia ya kwamba serikali inafanya kazi vile inavyotakana kufanywa. So unapopata nafasi ya uongozi, uwe pale si sababu ya kupata fedha kidogo ili uchumi ile utendakazi wako. Uwe pale kwa sababu ya kuhakikisha ile pesa ambayo wananchi wame contribute, which we call taxes, imetumika vizuri. Na jambo la tatu ni kutetea nafasi ya vijana katika uongozi. Kama kijana unapopata nafasi, labda umeenda county assembly ama umeenda pale national assembly ama senate, tetea sana nafasi za ajira za vijana. Pia kuna kitu kama sasa hivi kuna access to procurement for young people and women. Sasa ukiwa umefungua kampuni na wewe ni kijana uko left under 5 years, unapata certificate inaitwa AGPO. Hii certificate inaku allow to access opportunities. For example, government tenders zenye ziko certain value kwenda chini zimetengewa vijana. Lakini vijana wanafaa, lazima you have to tender. You have to have capacity to be able to tender for those opportunities. So ni vizuri
unapopata nafasi, information kama hii inafikia vijana, wanajua kwamba watajiunga kama makundi, waache pamoja, waende pale watafute kazi as tenders, they are able to supply goods and services, na pia watalipwa na kunafaisha maisha yao. Mm-hmm. So this information gap can be bridged if we elected youths who are serious with what they need to do, or we needed to put people in place. Basi itakuwa muhimu unapopata nafasi hii, ni vizuri kuleta information kwa vijana wote, wajue ya kwamba kuna Uwezo Fund ambayo inasaidia vijana, kuna pale hizo nafasi za kazi zimetengwa vijana. Mm-hmm. Wakuu wamechukua nafasi na kujitolea na kupata hiyo nafasi ili kukimu maisha yao. Asante. Kwa sababu ya muda, ningependa Bwana Jacob uweze kupeana ujumbe wako wa mwisho labda kwa vijana na viongozi na serikali kwa jumla, kwa sababu ya swala hili nzima. Ningesema asante kwa Radio Waumini. Mm-hmm. Kwa kunialika hapa, na ningependa sana kuambia vijana wenzangu ya kwamba kuna nafasi mingi ambazo tunazijihusisha sisi kama vijana ili kuleta mabadiliko nchini Kenya. Tuchukue hiyo nafasi, tusio waoga, tusiogope kusimama kiti fulani, usiogope kuwania kiti fulani, usiogope kutafuta nafasi ya ajira mahali popote. Tukuje pamoja kama vijana, tusaidiane sisi vijana, na pia tuwe mstari wa mbele kuchukua kura number one, na pia wakati utakapofika uwe kwa nafasi ya kuchagua viongozi ambao wako na maono, na tusiangalie pesa tu, ila tuangalie maono na maoni ya yule ambaye anatafuta kiti. Mwisho labda ni kusema kwamba kama kwa sasa kufanya biashara Kenya imerahisishwa sana. Ukaenda kwa registrar of companies leo, unaweza fungua kampuni. Within 2 days you are able to get your company incorporated in Kenya. But what now we need is the government to find better ways of finding these Kenyans to get access to capital. Sasa ukiwa umefungua kampuni yako vizuri, uko na access ya kufanya tender through AGPO, sasa itakuwaje basi upate capital ama rasilimali ili uweze nao ku be able to implement whatever the dream that you have. It is possible to dream and it's possible to be able to achieve those dreams with time. Aha. Asante sana. Nashukuru sana mpenzi msikilizaji. Basi umekuwa ukimsikiza huyo Jacob Barongo ambaye amekuwa akisimulia mengi zaidi kuhusiana na uongozi na nafasi ya vijana katika uongozi. Nashukuru sana kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi Mdahalo wa Utawala. Marian Josephine unasema hapo sawa. Asante sana Douglas Mageto kutoka Juja huko ndani, kama kawaida umeshukuru sana kwa mafundisho hayo, na pia Lucas Ndonye huko present, Samuel Nyakwal Olwenye, na waona hapa kina Victor Manyange, Calvin Mudwa, asante sana Ponvesi Moshoge, asante sana Emmanuel Mwaga, unasema kwamba umekuwa ukitegea tu vizuri kutoka Getenga Village. Asante sana Machuki Elmelek, unasema uko tundi kutoka CBD, na Anyangala Damaris Nyamari, nashukuru sana uko ndani, na vile vile Mary Mogeli, asante, na kuona Wycliffe Omare ukifuatilia kutoka Nyabisi huko ndani ya kipindi Mdahalo wa Utawala. Jane Stella say asante sana Robert Onyanja kutoka Limuru, na Prince Ronnie Kaka, nashukuru sana sana kwa wale wote ambao wamesungumza nazi katika Facebook, katika SMS. Jumbe ni nyingi hapa, sitasoma nimalize, ni vile muda wetu umekatika, lakini nashukuru sana tena, wacha tuandae, maana yake naona hapa wengine wanasema hey, sasa naweza kupata vipi, mimi nimekuwa nikiwa na hiyo ndoto ya kuwa hata na kampuni na kufanya biashara, lakini sijapata wa kunielekeza nifanye vipi, nipate Bwana Jacob vipi? Basi haya, utabidi si sasa ukitegea hapa, ukisikiza, ukifuatilia, sasa wewe fanya mpango nami, mambo itakuwa sawa. Dan Gekalo Joyce, asante. Rosella Wauma, nashukuru. Edwin Makau, naona hapa. John Leberi, asante sana kutoka Naivasha, umefuatilia. Frederick Ivasha, asante. Patrick Edarige, na Pastor Jackson Kamasi, Asinto Afula, na wengine wengi. Afande Kenneth Mdhini, asema sana Gatiguru iko tunde. Asante sana Evelyn Blemi na Abuti Wata, Benjamin Mcheni na wengine wote. Sini shukuru na kuwatakia wikendi njema, wacha tupatane tena wakati mwingine. Jina langu ni Captain Geoffrey Omare, kuwa na wikendi njema. We're tuned to Radio Waumini 88.3 FM.